Bwana, unaona je hii sehemu bwana? Ni hapa kuna mali kupigiru mai kuona kama hata wenyewe ukiona design, design yenyewe tu unaona kabisa iko aje. Alia destruction development na pia park wenyewe unaona kama mtu alikuwa na. So tunasema wewe ukiona na ku kimwili inakusaidia kusema nini kuhusu kiangalia saizi janga la corona imeaffecta aje, imepungua, ime reduce biashara ziko aje? Oh, wow. Yeah, let's go back again.